watoto katika kanisa zima, kama nilivyo kueleza hapo awali. Kuanzia watoto wa sifuri mpaka miaka 18 wote wanakuwa katika idara ya watoto, lakini ndani yake sasa ndo unapata vile vikosi vya unapata vikosi ama vyama mbalimbali ambavyo ni adventurer na vitu kama hivyo. Tazama, utaona watoto wadogo kabisa lakini wamefundishwa kwa kweli na wanafurahia kile wanachokifanya. Ni wadogo kabisa, pengine umri wa miaka 3 hivi, lakini bado wana nguvu ya kuwa kwa Yesu, wanafurahia kile ambacho wanakifanya kabisa. Naamini kabisa unabarikiwa na kile unachokiona kutokea hapa katika